mageuzi ama mabadiliko katika hali ya kupiga kura Kenya hii, yale ambao tumekuwa tukilia juu yake kwa hiyo miaka yote, bado tutakuwa na hiyo shida 2027. So we have a rare opportunity as Kenyans this time round to ensure that we have changes, we have reforms in this country that will guarantee that we have a country going into the future, and a country that we can give a hand over to our children. And it is a rare opportunity, mimi nakwenda kuambia hivyo. Tukimruhusu huyu jamaa mkubwa wa kampuni aponyoke hapa na aigie katika mambo ambayo anayasema bila sisi kuleta haya mageuzi, basi mambo ya Kenya inaweza kuwa ni Kenya ambayo tunaisoma kwa historia. Tuko na vijana wengine ambao ni wanajubilii hapa, nimeona hata MCA wa Karani Sumama tu, huyu ni wa Jubilee. Vijana, huyu kijana amekuja, wale wengine walipokuwa hawa ni watu ambao tumekuwa nao ndani ya Jubilee, na kuna wengine wengi. Hawa ni wale ambao wamekatalia pamoja nasi, na niseme ya kwanza ya kwamba mimi niko hapa kwa sababu niko pale Mheshimiwa Uhuru Kenyatta anataka kuwa. Nampokee salamu zake jioni ya leo. Namjua kwamba hii safari ambayo tuko nayo ako ndani yake, kwa sababu yeye ndio chairman wa Azimio Kanzu. He said that he is retired but not tired, but he also told us wale ambao wako ndani ya Jubilee, akatuambia na sauti moja ya kwamba kiongozi wake ni Raila Amoro Odinga. Kwa hivyo unapowaona wengine ambao wameteuliwa kule kwa zile kamati zingine kama Kenan, na ni vizuri achauliwe na wale wako hapa, huyo ni mtu ambaye amepotea jia. Na nafikiri Gao alimpatia jina, alisema na Kenan, wasema nini? Mtu munafik. Huo ni wanafik. Uwezi kuwa katika Azimio Jubilee na unaenda kupeleka mambo yako padele ingine. Haina maana, wewe ni mdaganyifu kiasi ya kwamba haijulikani dunia hii. Na wewe kuja pahali, na hata kaa kado, kwa sababu hata ukiwa padei utasubua sisi. Wewe kaa kado, hatuwezi tukamwamini kama one of our delegates kama Jubilee kwa hicho kikao cha watu wa saba. Hatuwezi sisi. Na tuwezi tukamwamini akiwa pande ile, huyo ni mtu mkatili kati ya wale wengine, na ni vizuri kila mtu akuje kwa raini. Asante sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Sasa kutoka Western Kenya,